mwenyekiti, jingine niweke sawa tu, kumbukumbu, najua Hansard inachukua. Kuna mchangiaji mmoja asubuhi alisema nchi nzima hii haina mtu jasiri kama yeye. Kuna majasiri wengi. Mimi ni moja ya majasiri na nchi na majasiri wengi mno. Na ukitaka ujue kwamba nchi yetu na majasiri, wewe angalia tu wanajeshi waliowahi kupoteza maisha yao kwa ajili ya nchi hii. Yeye anazungumza yuko hai, lakini kuna watu wamekufa kuifia nchi hii. Ni majasiri wakubwa, hatuwezi kuwadharau. Hatuwezi kukaa kwenye bunge hili tukajiita si majasiri kuliko watu wengine. Kuna watu wameifia nchi. Kuna watu wamepoteza viungo, hawana macho. Kuna watu wako nje ukiwakuta na hawana mshahara, lakini hao ni wapiganaji wakubwa wa kuitetea nchi. Wacha haya maneno ya kusema sema. Tena mzungumzaji kuna kipindi aliwahi kupigwa Tarime, mimi nilimsaidia. Nilikuwa katibu wa chama pale. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa majasiri wakubwa ambao wamewahi kumsaidia huyo mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusitake kuupotosha umma wa Tanzania. Uamini kwamba Mungu anaweza kuumba taifa zima alafu likawa na jasiri mmoja tu. Litakuwa nchi gani hiyo? Hakuna nchi ya namna hiyo. Majasiri wako wengi ila wanatofautiana ujasiri. Nataka niwasihi sana ndugu zangu, tusianze nitumie Kiingereza, kuna watu wa Kiingereza sio wanakosoa, tusipoliticize huu mjadala. Manake kuna watu wametoka kwenye makundi mengine tayari wameshaanza kupata vile virusi vya siasa. Kwa hiyo wanashindwa hata kujadili kama walivyotumwa na makundi yao, kwa sababu sisi wanasiasa tumeshawagawa. Tungeanza vema tukapata mawazo yao, watu waliokuja independent hapa bila chama, tungeweza kufaidika sana mheshimiwa mwenyekiti. Lakini kwa bahati mbaya sana mimi na chama. Unajua shida yako wewe bwana wewe. Haya nikuache. Mheshimiwa mwenyekiti, tungeanza mapema tungepata mawazo mazuri sana ambayo yako huru. Lakini kwa sababu tayari tumeshawagawa, wanajikuta hata wao wanachangia katika mlengo ule ule wa kisiasa. Hivi mwenyekiti, nani asiyejua kwamba huko ndani kuna makundi ya vyama? Na nani asiyejua kwamba kila chama kimeweka msimamo? Sasa vipi iwe dhambi wote mnasonga chama kimoja tu? Hivi kweli kafu hawana msimamo huko? Na mwenyekiti wao yumo. Chadema hawana msimamo huko? Acheni kuzungumza vitu ambavyo hamjiaminiamini. Kila chama kina msimamo wake. Kuna vyama vina msimamo wa kuvunja nchi, kuna vyama vina msimamo wa kuhakikisha nchi inaendelea kwa moja. Hili liko wazi. Kwa hiyo mwenyekiti, wala tusije hapa tukaanza kupapa mafuta hapa. Unajua kuna watu nataka niwaambie, nitumie maneno sio mazuri kidogo, lakini si mabaya kwenye bunge hili. Tusichukue mawazo na akili ya mtu anayejisaidia polini. Mtu anayejisaidia polini kwenye simba ambako kunaweza kutoka hatari, anapeleka mgongo, kwenye njia anapeleka macho kuogopa watu. Anaogopa watu ambao wala hawana kitu chochote. Akili gani hiyo? Ni akili mbovu sana hiyo mwenyekiti. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, nataka nishauri, hatukuja hapa kuwadanganya Watanzania. Na nataka niwasihi wote wanaoogopa. Kwanza mimi sijamuona mtu hata mmoja hapa anayeogopa. Asali zote alizozisema mzee wangu Cheo nimezisikiliza. Wala yeye haogopi. Mwenyekiti, ukipenda kachumbari penda na pilipili. Usipende kachumbari tu, na ukitaka kucheza mpira ukubali na kuumizwa. Hakuna leo mtu angeweza kuwa mwanasiasa au akaingia huko kama muoga kiasi hicho. Kumbe nyinyi ndio bana Tanganyika ilikufa mikononi mwenu kwa ajili ya uoga. Kwa uoga watupu nyie. Alafu leo mnakuja hapa mnaanza kututisha sisi, leo sisi tumekuja kudai nchi. Mbona ilikufa mikononi mwenu? Kwa nini hamkuweza kutetea wakati ule mfungwe, mtoke mashuhuri kama Mandela? Kwa uoga watupu nyie. Mnakuja hapa mnaanza kututumka hapa, mnatutumka nini? Msitubabaishe hapa bwana. Mwenyekiti, kura tupige ya wazi. Tupige kura ya wazi. Kama mtu atafungwa afungwe, na kama hataki kufungwa aende aandike barua ya kujiuzuru. Posho mnataka, hapo tunataka siri, tunaogopa tutafanywa vibaya. Katika siasa hakuna uoga mwenyekiti. Hapa tusingegombea na wala tusingeingia hapa kuja kuamua kama tusingekuwa watu majasiri. Tusitaki kudanganyana hapa. Mnataka kuwa watu mashuhuri alafu mnaogopa kuwa wazi. Haiwezekani. Hivi vitu viko pamoja tu. Ukitaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu lazima ukubali kuondoka. Haiwezekani uende kwa miguu. Unajua kuna wimbo mmoja. Haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwakumbushe, tuzifanye mambo ya kuchanganya. Kuna kwaya moja inapendwa sana na wananchi wa Tanzania hapa. Iliimbwa na watu wa Rwanda. Wanaitwa Ambassador. Waliimba wimbo mmoja wakasema wanatamani kwenda mbinguni. Walivyotamani kwenda mbinguni wakapata ajali, wakafa wawili, wakaimba Mungu kwa nini umeruhusu tufe? Tusitake kufanya vitu vya namna hiyo. Ukitamani kwenda ndio unakwenda. Leo hii haiwezekani tuje tukae hapa tunataka kuwadanganya Watanzania. Sasa nataka niwatobolee.
watu wote wanaosema wanataka kura za siri, wanataka kupiga kinyume na maagizo uliopewa, wanataka kwenda kinyume, ndio maana wanakimbilia siri. Waliopewa na wananchi wao wanataka kwenda kinyume na maagizo hayo. Na ndio maana unaona mara nyingi sana hata kwenye rushwa ndio panakuwa na siri. Mtu anaogopa, anajua hapa nimekula hela ya huyu. Nikimwambia napiga dhahiri huyu atagundua. Kwa hiyo anaenda pale anamwambia bwana tupige kwa siri. Mgombea anapata kula mbili, anasema na yangu ilikuwemo. Unafiki huwa tu utaki mwenyekiti. Tupige wazi. Kwa sababu hii ni hatua tu. Tusidanganyane. Hapa tunataka kuweka rekodi. Na nyinyi wasomi nendeni mkaangalie. Nendeni mkagugu pale Rais wa Marekani Obama muone. Obama kura zote za maamuzi makubwa alizopiga kwa wazi zimeandikwa. Nendeni mkagugu pale, mnasema mmesoma, mmesoma nini? Kama tuone hata kwa macho tunashindwa hata kupapasa. Mwenyekiti haiwezekani. Utakuta maamuzi yote ya msingi ameyapiga wazi na watu wanasema msimamo wa huyu ulikuwa hivi. Msimamo wa kuamua kuhusu nchi zinazotakiwa kulazimishwa kwenda kwenye ushoga wa Marekani unaeleweka. Hata juzi walilazimisha Uganda ikubaliane na ushoga. Kuna mzungumzaji alizungumza hapa mkamwonya bure mwenyekiti. Nchi zote zilizotajwa zile ni nchi zinazoruhusu ushoga kwa kiwango fulani kwenye nchi zao. Sasa kama tunataka kupiga kura ya siri, alafu Watanzania hawajui tunataka kupigia kitu gani, ni hatari sana mwenyekiti. Mimi ni shauri, tumepata bahati kubwa ya kitaifa kuweka rekodi kwamba alisimama fulani akasema hili hataki. Watoto wetu watasoma. Mbona pale chini tumekubaliana kwenye kanuni kwamba kila mjumbe aliyoko humu atatia saini yake? Kwa nini tusiseme mwenyekiti usaini wewe kwa niaba yetu wote? Saini kwa siri, peleka. Tunasema wote tutaweka majina yetu, tutasaini sahihi zetu, iwe kumbukumbu kwa vijazi vijavyo kwamba hawa walipitisha na walisema moja, mbili, tatu. Tusikubali kukosa fursa hii. Tusikubali kukosa. Wala mtu asije akawadanganya hapa mwenyekiti akaanza kusema eti kuna watu wanaogopa kuunga mkono serikali tatu, si kuna watu wanaogopa. Hakuna mtu anayeogopa. Sasa hivi tuna serikali mbili tu, watu wanapiga kelele vile vingamuzi vya kodi. Ukiweka ya tatu ataitunza nani? Kwa hiyo wala tusidanganyane hapa. Hapa tusidanganyane. Kama umekuja na mawazo hayo tusidanganyane. Hapa kama nyinyi mlikubali nchi kafia mikononi mwenu ilikula kwenu. Sisi msitulazimishe ambao hatujazaliwa kwenye nchi hiyo, wala msije na mawazo hayo, mnapoteza muda bure. Nataka niwaambieni hapa. Nyinyi wazee kama mlikubali kukaa kwenye nchi yenu mkasema tunaiua, tunakwenda kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkamuogopa Mwalimu, mmengoja eti Mwalimu kafa ndio mnakuja. Tuko Mwalimu wengine hapa. Tuko Mwalimu wengine hapa, wala hatutakubali. Na wala sio kwa kukamata mtu kwa kuwakatalia kwa hoja. Hawezi kubeba mzigo mama yangu kijijini pale wa kutunza. Hivi mmeona foleni pale? Akiwa anapita Mzee Pinda watu wanasubiri. Anapita Jaji Mkuu watu wanasubiri. Mje mweke marais sita watu wasubiri, mawaziri wakuu sita watu wasubiri. Nchi gani hiyo, watu watafanya kazi saa ngapi? Mnayatazama mambo karibu karibu tu kwa sababu ya uroho wa vyeo hapa. Kuna watu wana matatizo makubwa kwenye nchi. Ndio maana nataka kusema mwenyekiti, hili tupige wazi ili tuonekane na wananchi wajue msimamo wetu ni upi. Mwenyekiti, hayo ndio mawazo yangu. Asante sana.